tembelea matawi mengi ya bank ya cooperative kuiba wakitumia ujanja wa teknolojia kimtandao. Mabwana Seno na Njoroge walikabiliwa na shtaka hilo la kuiba shilingi milioni 2.2 kutoka kwa akaunti ya Biki Hanya iliyoko tawi la cooperative Kayole, Nairobi. Wawili hao walishtakiwa mbele ya hakimu mwandamizi Gilbert Shikwe, walikanusha mashtaka hayo. Kwa bana mashtaka sita iliyokabili wao walikanusha kwamba hatujahusika. Katika shtaka la kuunda njama za kuibia benki na wizi wa shilingi milioni 2.2, bwana Seno na Njoroge walishtakiwa pamoja, lakini bwana Seno alishtakiwa pekee yake kwa kuvuruga mitambo ya kompyuta ya benki hiyo ya cooperative. Bwana Seno alikana mashtaka manne ya kuvuruga mitambo hiyo bank na kuchukua taarifa za akaunti ya Bi Kihanya na kuzipeana kwa Njoroge. Hivyo ndivyo alivyokana kabisa. Lakini kufuatia kufichuliwa kwa taarifa za akaunti hiyo shilingi milioni 2,210,241 au senti 50 ziliibwa kutoka kwa akaunti ya Bi Kihanya, mahakama iliyoombwa iwaachilie wawili hao kwa dhamana. Lakini kiongozi wa mashtaka Bi Judy Koech alipinga akisema kuwa kesi hiyo itaunganishwa na nyingine inayosikilizwa na hakimu mwandamizi Bi Martha Nanzushi. Bwana Shikwe aliamuru kesi dhidi ya mabwana hao, kwa maana ya Seno na Njoroge, itajwe mbele ya Bi Nanzushi, itengewe siku ya kusikilizwa na washtakiwa waombe dhamana wao hapo hapo. Hakimu huyo alifahamishwa na wakili aliyewakilisha wawili hao kwamba waliitwa nguvuni mnamo Alhamis punde tu baada ya kusikilizwa kwa kesi nyingine inayowakabili. Wawili hawa walikamatwa pindi walipokuwa wanaondoka katika mahakama inayosikiliza kesi nyingine dhidi yao. Walizuiliwa katika kituo cha polisi na kufikishwa kotini bila hata kurudi makwao. Wakili alifichua hivyo. Pia wakili huyo aliambia mahakama kwamba hakujua ikiwa washtakiwa wanakabiliwa na kesi nyingine hadi watakapofikishwa mbele ya Bi Nanzushi kutoa mwelekeo wa kesi hiyo. Hivyo ndivyo ambavyo taarifa hiyo inawahusu wawili hawa matapeli. Wataalamu wa IT, lakini ni matapeli. Wameshtakiwa kufichua ile account na siri za mteja wao aliyepoteza shilingi milioni 2.